vibe, njagala vibe. Oza TV Uganda. Mwebale kutula ba mwebale kutuagala enwajita Oza TV Uganda. Unakulwayo tusazeewo tukuletere omusajja gubaita coach Kaliba na Maje Eyaganyuka. Era atuwaiza muko na ye Mboozi ngabo mulaba wano. Waneno. Musajja ali ize asesa asanyula era singati yali munamaje yali badde munakatemba ndowoza obuzina obulaba. Kale katongero okumutegeera coach Kaliba yani era asangibwawa era bipyaki bya ina. Sasa majina yako kwa naitwa nani? Ya Jesh Brigadia. Hivi majina ga hivi. Ya hapa. Jaji Kaliba. Coach. Jaji Kaliba coach. Coach. Kutoka wapi? Kutokea Kenya. Unatoka Kenya? Mimi ni jaluo kuingia ndani hapa ni kwa Uganda simchi wa Uganda vipi mama? Kwanza watu kama watandikadi ya maji? Tukumuluenda. Chinana. Mwe vili. Kumi wenda chinana mwe vili. Mutalwe chiegira. Mutalwe chiegira. Kwa mchinana werere nga mzee ya kabamusu kwa mseje. Coach Kaliba atugambe ne wangu wade tumusanze atamide na he aina. Obukodyo obumu bwasobola okukola kankubadde nguyinza omulaba nga nti alinga atamidde. Bagiyita batya wezitunnyonnyola? Mba mpaga. Obu waga. Enda sumulula. Tansi ne taikondo. Gwan. Onyodo mutwe. Howard. Jab. 1 2. Kata yojukuba D. Cross. Apakar. Jab. Kagari. Kagari. 1 2. Mzeya kas. Ba. 1 2. Nozi vamu. Wano vozi vamu. Nozi ingi. Ako mnanas. Ba. Nyomkwa. Kagari. Kote Afrika. Aho wenyini atuimbidemu akayimba kabafana kebaita gurumana asomi. Era na atuziniramu ngabo mulaba. Wano muzei kochi atukubidde mu ku pressure hapo okutulaga nti ye akyali na stamina mukaga musanga munana mwenda kumi nemu ambadde ne bonasi. Bombo kilabu. Nchalu msibwa mwana. Kulaba. Nenda bayani njika mubabanda. Banjikira kumasa babanda kumi. Bale za machupa ni gambi rao. Kapita honge sasi kutakushu. Nwajito wako kwa zirizi hapa kati utazo. Jari mwenge nezi wami ngera nezi gadi gane di insala. Awe nako zibazi zeyobu tu. Kati zijazi tia ngumi. Wala, waha. Awa tuulie sinali yeyo nga bakwata bayayi ba. Nyomkwa. Gari. Kote Afrika. Ako mnanas. Aluka kose shi. Kawende. To. Kata mno vwot. Kola vwot. Katichino yu chichi. Eyo Buddha saini. Buddha saini. Yako jimu yange. Ye jimu yo. Ye Buddha saini yo. Ya.